Hello ndugu zangu wa Tanganyika, habari zenu? Na mimi kila mmoja yuko poa sana, buheri kabisa wa afya. Sasa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2026, lakini tarehe kama hii mwaka 1900 na ndo kipindi ambacho Mungu aliruhusu mimi nizaliwe nije duniani. Kwa maana hiyo tarehe 7 ya mwezi wa pili kila mwaka ni namshukuru Mungu kwa siku yangu ya kuzaliwa. Ina maana leo ni birthday yangu. Sasa kwa nini nimeongea hapa? Ni siku ya shukrani zangu sana, kwa sababu ilivyofika saa 6 usiku, yani kuamkia leo, nilipiga goti nikamshukuru Mungu kwa afya na zawadi ya umri ambao amenijalia mpaka kufika hapa. Lakini si zawadi ya umri tu, bali na zile fikra tunduizi ambazo Mungu amenijalia kuwepo nazo, si kwa kuzitumia kuzungumza mambo ya hovyo, lakini kwa kipaji cha uandishi wa filamu alichonijalia, kuzungumzia haki za Watanzania wenzangu, kupigania haki za taifa langu Tanganyika ama Tanzania ya leo. Nimemshukuru Mungu sana kwa hilo, lakini pia nimepiga goti ni kuomba na kuwaombea rehema ndugu zetu ambao walifariki tarehe 29 Oktoba kwa kuuawa na makatili waliowanyang'anya uhai wao. Kuwaombea akina Beni Sanane, akina Tundu Antipas Lissu wako magerezani, akina Mzee Ari Kibao na wengine kama hao ambao wameteseka na kuumia kwa sababu ya taifa hili lililojaa wadhalimu. Nimemshukuru Mungu pia kwa uwezo wa kuweza kuongea niliyoyaongea kama haki, kwa kipaji alichonipa cha kazi ya sanaa ya uigizaji, uchekeshaji na hatimaye kuzungumzia siasa. Sasa hivi ombi ambalo niko nalo kwa Mungu ni moja tu, na ninatamani tuliombe kwa pamoja wale ambao bado hawajalitimiza. Kuna moja ambalo wapo waliotimiza na ambao hawajalitimiza, lakini kuna moja ambalo sote tunatamani kulishuhudia, tunatakiwa kuliombea sana. Kwa umri Mungu alionipatia, ninamshukuru sana kwa sababu moyo wangu haujawahi kusimama hata kwa sekunde moja kudunda toka nilivyozaliwa. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini kitu cha muhimu sana ambacho nimebakiza sasa hivi ni kuipokea kadi ya Chadema, kwa sababu ninahisi kuna ule wokovu wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu kuna ule wokovu wa kiitikadi wa kuipata kadi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hicho ndo kitu ambacho ninaomba na nami nitaipata hivi karibuni, kujiunga kuwa mwanachama wa watu wenye akili timamu, wa watu wenye mazungumzo na fikra tunduizi. Ninaamini ndio sehemu ambayo ninatakiwa kuwa. Huo ndio ubatizo wangu mwingine natakiwa kubatizwa nao, ukiachilia ule ubatizo wa maji mengi niliobatizwa. Baada ya hapo nitakuwa na ombi moja ambalo hili kila mmoja anatamani kulishuhudia, na ninamwomba Mungu sana sana anisaidie pumzi ya uhai mpaka niishuhudie Chadema ikiingia madarakani. Ninaamini itatimia kwa jina la Yesu ninayemwamini. Na ndugu zangu wa dini nyingine ambao ni wanaharakati, na nyie ninaamini mnaamini, kwa imani yoyote ile tuombe liweze kutimia. Lakini tusiache kuendelea kuwaombea na kuwatia nguvu viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wanaharakati wote ndani na nje ya Tanganyika ambao ndo Tanzania ya leo. Shukrani zangu nyingine siku hii ya kwangu ya kuzaliwa ni kwa wanafamilia wote. Niliwahi kusema kitu kimoja kwamba nilizaliwa kwa ajili ya wenye akili, ndio maana wachache wananielewa. Kwa hivyo watu wote ambao wamesubscribe channel hii ya YouTube hapa Mkobe TV na ambao wameendelea kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kule Instagram, TikTok na kwingineko, Mungu awabariki sana. Na ambao hamjasubscribe, karibuni muendelee kusubscribe, kwa sababu hapa nimepata familia nyingine mpya. Ukiacha wale ndugu wa kuzaliwa nao, jamaa wa vijiji nilikozaliwa, lakini kuna familia nyingine kubwa ya Watanganyika ambao nimekutana nayo hapa kwenye mitandao ya kijamii, waliokubali kunisikiliza, wanaoniombea kupitia comment. Mungu awabariki ninyi na vizazi vyenu. Mko katika njia sahihi sana kukubaliana na watu wanaozungumza mambo mema kwa sababu ya taifa. Haramu yoyote ile haiwezi kukubali haki.
tutachukiwa, tutaumizwa, zitaandikwa comment chafu zenye dhihaka wakati tukijadili mambo yetu, lakini yote hiyo ni kwa sababu haki inapokuwa imesimama, uelewa na akili zinazojitambua zilipokaa, lazima haya magugu yatakuwepo kwa ajili ya kuwakatisha tamaa, kuwatukana, kuwadhihaki na kudhalilisha utu wenu. Msikate tamaa, tuendelee kumuomba Mungu sana wakati tukizungumzia haki. Mataifa ya Afrika yamekuwa na changamoto za namna hiyo za kufanana kwa sababu ya uroho wa madaraka. Kuna watu Mungu amewajalia heshima na wameamua kuipoteza wao wenyewe pasi na kujua kuwa wanaizika heshima yao. Hii haitokei tu kwetu Tanzania. Mnaona kwa Bwana Edgar Lungu Zambia, alivyoshindwa urais alikiri mwenyewe kustaafu siasa na akabaki kama rais mstaafu. Lakini baada ya muda akang'ang'ana kutaka kurudi kwenye siasa, akavuliwa hadhi ya urais na mwisho wa siku kaugua, amekwenda kutibiwa South Africa. Wakati anakata roho, hakujifunza kusamehe na kujutia makosa aliyoyafanya yaliyomfanya nyang'anywe hadhi ya kuwa rais mstaafu. Akalaani na kusema hatataka mazishi yake yahudhuriwe na rais wa sasa wa Zambia. Kilichotokea ni nini? Ni mabishano ya kugombania mwili kati ya serikali kutaka kumzika kiserikali na familia yake kutaka asizikwe kule, ikiwezekana azikwe South Africa. Kajikuta anakaa kwenye barafu zaidi ya miezi 8 mpaka 9. Maana amefariki mwaka jana Bwana Edgar Lungu. Lakini yote hii ni nini? Heshima aliyoitengeneza kwa kipindi kirefu aliamua kuiharibu kwa muda mfupi sana. Tunaona akina Tundu Lissu hawakushindwa kuchukua fedha wakaishi. Akina Heche hawakushindwa kuchukua mapesa wakaishi. Hawakutaka kununulika na kupoteza utu wao kama walivyopoteza utu wao akina Zitto Kabwe. Lakini hatimaye wameendelea kusimama. Hawa watu ni wa kuombea sana, ni dhahabu iliyobaki. Ukimzungumzia Heche, Lissu, akina Mnyika, na nabii wetu akina Lema na wengine viongozi wengi wa Chadema na hawa ambao ni vijana wadogo wadogo ndani ya Chadema, akina Twaha Mwaipaya na wengine kama hao, unakuwa unawazungumzia akina Che Guevara, unazungumzia akina Amir Kablo, unazungumzia akina Patrice Lumumba, unazungumzia watu wa namna hiyo. Ni watu pekee ambao wanapatikana mara moja tu kwenye kila baada ya miaka kadhaa. Tuna jukumu kubwa sisi kama vijana kwa kipindi cha uhai ambacho Mungu anaendelea kutujalia kuwepo kwenye ulimwengu huu, kuwaombea hawa watu kwa nguvu zetu zote, lakini kuwatia moyo pale wanapotaka kuyumba. Tumejitahidi kuonesha nguvu zetu sana kwa kukimbia, kwa kujificha. Kwa mfano mimi kwenye tasnia yangu ya filamu nimepoteza ukaribu na watu wengi sana. Ambako nilikuwa naweza nikaitwa kwenda kufanya filamu sehemu, nikapata kipato. Nimepoteza nafasi hiyo kwa watu wengi kwa ajili ya kupigania haki. Hivi ndivyo na akina Heche wamepoteza mamilioni ambao wangeweza kununulika, wakaenda kukaa wakayala huko bungeni au wakakubali kuwasaliti wa Tanzania wakaishi vizuri, lakini wameamua kukosa vyote hivyo kwa sababu ya taifa. Inaumiza sana kuwapoteza ndugu, lakini familia, niwaambie tu kitu kimoja kwamba iko baraka itafanyika kwenye familia zenu mlopoteza ndugu zenu. Si leo wala kesho, lakini ninaamini iko siku niwe hai, niwe nilishafariki, hichi kitu kitashuhudiwa na kizazi chochote kitakachokuwepo. Niseme tu Mungu aendelee kuwabariki wanaharakati wote, akina Mange Kimambi, akina nani wanaharakati walioko nje ya nchi na walioko ndani, akina Malia Salungi. Mungu awabariki, azidi kuwatia nguvu, na vijana wote wa Gen Z. Mungu awabariki. Leo ni birthday yangu Mkobe, nimeongeza umri na uelekea uzee sasa. Mungu awabariki wote watazamaji na ambao mmesha subscribe. Mungu azidi kuwabariki sana ambao hamja subscribe. Tuendelee kuitengeneza familia. Niliwaahidi project zangu za comedy hivi karibuni tutaanza. Nitaanza kupandisha comedy na baadaye Mungu akijalia kipato kikapatikana, tutaandaa tamthilia yetu nzuri sana ya kijenzi fulani hivi itapanda hapa. Mungu awabariki, niwatakie siku njema, na wote ambao wamezaliwa tarehe kama ya kwangu tarehe 7 ya mwezi wa pili, Mungu azidi kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.